Mwenyekiti, katika kitongoji cha Kipendamoyo Mashariki, eneo hilo liliachwa nje na bado wananchi pale wanalalamika. Niombe wizara iweze kuona namna kwa kushirikiana na wizara zote kuhakikisha kwamba eneo hilo dogo la kilomita kadhaa liweze kufanyiwa marekebisho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Ng'wande vivyo vitongoji viwili viliachwa nje, vina mgogoro mkubwa, kitongoji cha Kabanga, Kasandalala pamoja na Isozi. Kijiji hiko kilibaki na vitongoji viwili ambavyo ni vizima kwa maana ya Ntwigu, Kalama pamoja na Didi ambayo ilimegwa upande. Katika kijiji cha Sasu kipo kitongoji cha Ibiringo ambacho mara nyingi kilikuwa kinafanya uchaguzi na wananchi pale walijenga pakawepo na shule, lakini wakati wanafanya marekebisho kitongoji cha Ibiringo kiliachwa nje. Niombe serikali yangu, serikali pendwa, ifanye marekebisho madogo hapo ili kuendelea kuondoa migogoro isiyo ya lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Ilege kipo kitongoji na eneo la Mtakuja ambalo liliachwa nje. Wananchi wameishi pale zaidi ya miaka 30, lakini wakati wanafanya marekebisho vile vitongoji, maeneo haya yaliachwa nje. Niombe serikali yangu pendwa iweze kufanya marekebisho ili kuondoa, waendelee kuendelea na maisha yao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo tunao mgogoro mkubwa ambao kwa levo ya mkoa na wilaya tuliushindwa. Marekebisho ya mgogoro wa mpaka baina ya wilaya ya Kaliwa na wilaya ya Kahama kwenye halmashauri ya Ushetu. Mpaka huo umeleta mgogoro kwa muda mrefu, na na mgogoro huo tuliuleta wizarani kwa maana unatatuliwa ngazi ya wizara. Tuiombe serikali iweze kutatua mgogoro huo ili kuhakikisha kwamba wilaya ya Kahama pamoja na Kaliwa tunamaliza tatizo ambalo liko upande wa msitu wa Kigosi Mlowozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijikite kwenye eneo la wilaya kwa ujumla. Wilaya ya Kaliwa ina kilomita za mraba 1450, lakini eneo linalofanya shughuli za kibinadamu ni 11% tu. 89 sawa na square mita za mraba 12,504.50 ni eneo la msitu na mapori yaliyohifadhiwa. Lakini eneo linalotumika kwa shughuli zote za kilimo na ufugaji ni square mita za mraba 1545. Lakini idadi ya watu tulionao kwa sensa ya mwisho iliyofanyika, wakaaji wa wilaya ya Kaliwa wako 753,998. Lakini tunayo idadi ya mifugo 564,836. Hao tunawazungumzia ng'ombe, lakini wako mbuzi, wako kondoo, na mahitaji yao eneo wanalolisha tunazo hekari 182 tu zinazotumika kwa ajili ya malisho. Lakini ukiangalia kwa hesabu za kitaalamu kwamba eneo la ng'ombe moja anahitaji kutumia eneo la hekta 2.5. Kwa hiyo hitaji wa malisho tu peke yake ni hekari 1412. Kwa hiyo tuone namna ambavyo wilaya ya Kaliwa imebanwa. Lakini sio hivyo tu, eneo la Kaliwa tunavyo vijiji limebanwa kwenye maeneo yote. Tunazo kata za Ukumbisiganga, tunazo kata za Zugimlole na maeneo mengine yote yamebanwa na uhifadhi. Lakini mkoa wa Tabora kwa historia ni mkoa wa nyuki, ulikuwa unafanya shughuli za nyuki, lakini pia ni mkoa ambao ulikuwa na shughuli za uvunaji wa mazao ya misitu. Lakini kwa sasa baada ya mabadiliko ambayo yalifanyika hapo katikati, yalifanyika bila kuwashirikisha wananchi. Jambo hili limesababisha mgogoro mkubwa sana kwa wananchi wetu na limesababisha kuichonganisha serikali. Niombe serikali yangu kwamba mchakato huu wa uanzishwaji wa mapori ufuate taratibu za kisheria, kwamba utangazwe, wananchi na wadau wengine waweze kushirikishwa. Lakini yako mapori ambayo yalianzishwa, mapori ya Luganzo Tongwe ambayo yalichukua misitu ya Mpandalaini, lakini pia Tongwe Magharibi kwa maana
ya Katavi, Msato na Uvinza. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo haya yanaleta changamoto, lakini sio hivyo tu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri mwaka 2023 hayati Lukuvi akiwa waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi alikuja wilayani Kaliwa na alifanya mikutano katika kata ya Ukumbisiganga, akawaeleza kwamba mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameruhusu vijiji kuendelea kuishi, vikiwemo vijiji vya Usinga pamoja na Kakoko. Wananchi walishangilia na wakaelezwa kwamba eneo hilo itawekwa mipaka na bado wananchi waendelee na maisha yao. Lakini mwaka huo huo, mwaka 2029, akiwa waziri wa nyumba na maendeleo ya makazi ndugu yangu Jerry Silaa alikuja tena, alirudi akasema kwamba wananchi wa eneo hilo wajiandae, eneo hilo limefutwa, wataondoka katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja kukawa na kauli mbili zinazowachanganya wananchi. Lakini kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti na serikali kwamba eneo hilo wananchi wengi wamekaa, lakini ndio eneo pekee linalozalisha mazao mengi katika wilaya ya Kaliwa, zaidi ya mabehewa 50 yanayotoka kwa mwezi ya mazao. Kwa hiyo Kaliwa haina mahala pa kupumulia. Niombe serikali kwamba zoezi hili ione namna ya kuweza kulirejea, ili ikiwezekana mapori yaliyokuwa chini ya TFS yabadilishwe yaende TAWA na yaliyokuwa ya TAWA yarudi TAWA. Lakini najiuliza uzalishaji wa TANAPA aliyoko huko, mimi naamini kwanza huwezi kumtalii simba kwenye msitu mnene. Msitu wetu wa Kaliwa ni msitu mnene wenye vichaka vingi lakini na nyasi ndefu. Niombe serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iweze kuona namna ambayo Kaliwa inaweza kaifanya na yenyewe iweze kupumua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante kwa nafasi. Asante.